Naibu wa rais katika taifa la Kenya Rigathi Gachagua kumtuza mwanadada aliyempatiza jina Rigiji. Naibu huyo alisema kwamba alichukua jina hilo kwa nia njema kama njia moja wapo ya kuwatia moyo vijana kama Chelimo. Gachagua amesema kuwa tayari amekubali jina hilo alilopewa na mtumizi wa Twitter ambaye anajulikana kama almaarufu Ivy Chelimo kuwa jina lake. Ni taarifa ambazo mpenzi mtazamaji ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana na kuhakikisha tumekuletea na kupeperushia moja kwa moja kutoka hapa MGN TV. Lakini kikubwa zaidi mpenzi mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe ndiposa tutakapokuwa tunakuletea na kupeperushia taarifa hizo na nyinginezo kwa kina, uwe wa kwanza kuzipokea. Hujambo na karibu. Mpenzi mtazamaji, msichana mmoja ameweza kusaga kwenye mitandao baada ya kumuita naibu wa rais katika taifa la Kenya Rigathi Gachagua Rigiji. Msichana huyo ambaye ni Ivy Chelimo anajitambulisha kama Chelimo kwenye mtandao wake wa Twitter alikuwa mtu wa kwanza kutumia jina hilo la utani la Rigiji. Rigathi Gachagua amesema kuwa tayari amelikubali jina hilo alilopewa na mtumizi huyo wa Twitter Ivy Chelimo kuwa jina lake. Hata hivyo, naibu wa rais huyo Rigathi Gachagua anaonekana kufurahishwa sana na jina la utani alilopewa na mwanamitandao huyo. Hata hivyo, Rigathi Gachagua akihojiwa na runinga ya Citizen alimsifu mwanamke huyo, huku nikimnukuu, mwanamke aliyeona kuwa Rigathi Gachagua ni jina ngumu kiasi na halina muundo mzuri na kuona kuwa nakaa mtu mzuri, akanipa jina zuri Rigiji, nilisema ni jina zuri. Mwisho wanuko. Mbunge huyo wa zamani wa Madhira alisema alichukua jina hilo kwa nia njema kama njia moja ya kuwatia moyo vijana kama Chelimo. Pia alifichua kuwa ameomba kukutana na mwanadada huyo ili kushiriki chakula cha jioni pamoja naye na kujadiliana jinsi gani anaweza kusaidia kujenga maisha yake. Vile vile nikimnukuu Rigathi Gachagua amesema kwamba, nimeambia mwanangu wamtafute msichana huyo aje tushiriki chakula cha jioni pamoja naye, nataka kumtia moyo msichana huyo, nitaona nini naweza kumfanyia. Nitaangalia kama kutoka kwa mshahara wangu ninaweza kumwongezea nguvu kidogo ili aweze kufanya jambo analotaka. Mwisho wanukuu. Ivy Chelimo anajitambulisha kama Chelimo kwenye mtandao wake wa Twitter alikuwa mtu wa kwanza kutumia jina la utani la Rigiji kwenye mtandao huo wa kijamii mnamo tarehe 19 Julai mwaka wa 2022 mwendo wa saa 3 na dakika 11 za jioni. Kumbuka mnamo Septemba tarehe 13 Chelimo alialikwa katika ikulu kushiriki chakula cha mchana pamoja na viongozi wakuu na wengine walioalikwa baada ya rais na naibu wake kuapishwa katika uwanja wa Kasarani Nairobi. Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji, ni msichana ambaye ameweza kusagaa kwenye mitandao ya kijamii, yani kwa lugha ya kimombo ameweza kutrend. Na kikubwa zaidi mpenzi mtazamaji, tunakuomba siku zote kuwa nasi, ganda nasi, na usikose kusubscribe ndiposa tutakapokuwa tunakuletea na kupeperushia taarifa hizo na nyinginezo, uwe wa kwanza kuzipokea. Kwa sasa na kutakia kila la heri.